Ujio ziara hii ya Tabora ni kazi kubwa ya utekelezaji ama ufuatiliaji wa utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, lakini vile vile ufuatiliaji wa maelekezo na maagizo ya mwenyekiti wa chama ambaye pia ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo sisi kama chama tunalo jukumu la msingi la kuhakikisha kwamba tunafuatilia, kwanza tunafuatilia utekelezaji wa ilani, lakini pili tunafuatilia maelekezo na maagizo ya mwenyekiti wa chama ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo tuna kazi kubwa ya kujenga chama, lakini tuna kazi kubwa kuona namna gani ambavyo ilani hii inatekelezwa, ilani ya 2025.